Ntembele chinyuma nyuma. Otia video. Adeko jitia. Singa machi. Bera mu. Kati muva kola chi. Chiche muva ako. Rashid Stadium leo. Rashid Stadium chechi wa deyo. Wewe wede Muganda wa. Moroko Stadium una hizi simanya vichi. Enga tupati mazo kola chi. Zitulonde. Zitulonde. Mubera wa mpozi. Mwana jitubera. Petubera all over the world. From Africa straight outer. You excuse me a minute, my friend. Don't just pull. Bus go. Bus finish. Big up to you. Exactly.